kubadilisha mtazamo wa mawazo na mtazamo wako kutazama vitu. Na kwa sababu ile imani itakupusha ambayo unavyofikiria vitakwenda kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hapana na mwingine zaidi yako wewe. Sema hakuna na mwingine zaidi yangu. Mimi nisiposimama hakuna mwingine awezaye kusimama. Mungu anakusubiri wewe mwanamke usimame na uinue imani yako. Mchungaji Yolanda, niko chini ya Apostle David. Amen. Nafanya kazi pamoja. Katika huduma yangu nilipoanza kanisa, ambaye ametufanya sisi wote kuwapa. Jina Bwana barikiwe sana. Amen. Ndio maana nikwambie unapoolewa inabidi usae. Amen. Na unapozaa inabidi upate wajukuu. Amen. Si ndio? Ndio. Na ule mtoto atakuwa na alikuwa mtumishi kanisani. Mimi kanisa naanza mahali popote. Amen. Shangalie jengo. Kanisa ni wewe. Watoto wangu wa kwanza wa huduma ya El Shaddai. Amena. Jina Bwana barikiwe sana. Naomba mnipigie kwanza makofi. Ndio maana nakwambia na wewe uzae. Amena. Unajua mwanamke anapotaka kuinuka wanamfanya nini? Wanamnyamazisha. Kwa wanaume. Kumbe na sisi tuna nafasi ya kufanya kitu katika ufalme wa Mungu. Kimwili ni mmoja, hata wa kiroho ni mmoja tu. Amen.
Ukijikuta wewe na mama wawili watatu kiroho, wewe utakuwa mtoto ambaye haueleweki. Au ukijikuta na baba wa kimwili wawili watatu, utakuwa una mwelekeo. Lakini ukiwa na mama mmoja na baba mmoja, utakuwa na mwelekeo ulio sahihi. Ninashukuru Mungu kwa kunipa mama kama huyu. Sio kwamba alivyonitambulisha, hata mimi ninavyojitambulisha ni kwa kujionyesha. Kuna mahali nilienda wanasema ya kwamba watu wengi wanasifia watu wakati wameshakufa. Lakini mtu akishalala kwenye jeneza, hata ukimsifia haimsaidii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unapomsifia mtu, sio kwamba ule mtu ni bora zaidi. Unachochea kitu. Unamuinua pia ili awe bora, aonekane kwamba kweli na mimi nina kitu ninachokifanya katika ufalme. Bwana Yesu amsifiwe. Hata wewe Mungu anapokutendea, unapomuinua Mungu na anazidi kuinua pia. Ninamshukuru pia babangu Pastor Paul ambaye yuko mahali hapa kwa kunikubali tena kusimama mahali hapa kwenye madhabahu haya. Nadhani katika Tanzania toka tufike tutoke nyumbani ni mara ya kwanza nimesimama katika madhabahu ya baba. Au nimekosea? Kweli kabisa. Kwa hiyo Mungu ana makusudi. Nakumbuka niliokoka bado mdogo na miaka 17 mimi mikononi mwao, na nilipookoka sikuikai. Nikaanza kudumia wamama, nikaanza kutafsiri katika ibada kuu ya wamama. Anataka kitu kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu anataka kulitenda na kulitimiza katika maisha ya mwanamke. Amen. Toka umbali nimetazama kila kitu kiliumba. Bwana sifiwe. Mungu aliumba kila kitu kwa neno. Kila kitu kiliumbika kwa neno, na siku ya saba Biblia inasema Bwana akapumzika. Na Bwana akasema nimekwisha. Lakini hakatazama ya kwamba viumbe vyote viliumbiwa viwili viwili. Lakini hakaona ya kwamba mwanaume yuko peke yake katika bustani. Akaona sio vema, acha nimtengenezee msaidizi. Amen. Na huyu msaidizi ni wewe na mimi ambaye tuko mahali hapa jioni ya leo, siku ya leo. Wanawake wa tofauti, wanawake ambao Mungu ametengeneza katika muujiza wa ajabu. Ametengeneza sio kwa udongo lakini kwa mfupa. Sio mfupa wa kwenye mguu wala kwenye kichwa lakini kwa kwenye mbavu ya mwanaume. Acha nikwambie, mwanaume ametengenezwa kwa mchanga, kwa udongo. Unapochukua udongo au mchanga unaweka kwenye maji unayeyuka. Lakini unapochukua mfupa na kuweka kwenye maji hauwezi kuyeyuka. Hawezi kuyeyuka wala hawezi kuyumba yumba. Mtu ambaye yumba yumba ni mtu ambaye anasimama kwa ujasiri. Mwanamke, nataka kukwambia jioni ya mchana wa leo, Biblia inasema hakuna mwanamke aliyeumbwa ili awe wa mwisho. Hata kama ulivyoumbiwa kitu cha mwisho, lakini wewe sio wa mwisho. Wewe ni wa kwanza, wewe ni kichwa na sio mkia. Haleluya. Usijidharau. Wewe ni mtu wa thamani mno, mno. Umeumbwa tofauti na kila kitu. Hebu jiulize kwa nini umeumbwa tofauti na kila kitu? Kwa sababu kuna kitu ndani mwako. Haleluya. Wengi wanawake wengi hawajitambui. Wanawake wengi hawajielewi. Ukijielewa na kujitambua, hauwezi ukatembea katika mashaka. Hauwezi ukatembea katika kulia na kulalamika. Amen. Hauwezi kutembea katika kupika mayowe. Kwa sababu wewe ni mtu wa thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Amen. Mungu anapokutazama anakona wewe ni kiumbe kia tofauti na viumbe vyote. Kwa sababu umeumbwa tofauti na viumbe vyote. Haleluya. Haleluya. Kama kumwona mke mali hapa nataka nisikie vigeregere. Anawezo kutoa uhai. Mwanamke anawezo kutamka mali ambapo vitu haviende na vikaenda. Mwanamke anaweza kaona mali ambapo vitu vinakufa, akatamka neno na vikasimama.
Ina maana ndani ya mwanamke kuna uzima. Haleluya. Ndani ya mwanamke kuna uhai. Haleluya. Wewe ni mwanamke unayetoa uhai. Mahali ambapo hauna uhai, Mungu anachidia ndani mwako mbeko ya kutoa uhai. Lakini katika ule uhai, lazima ujielewe na ujilinde ya kwamba una uwezo wa kutoa uhai na kufufua vilivyokufa. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tutasoma kitabu chetu cha Waebrania 11 mstari wa 32 mpaka 35. Nami nasema nini? Tena maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samsoni na Yafta na Daudi na Samueli za manabii ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme. Biblia inataja hawa watu tuliowataja mahali hapa. Wakina Gedeoni, wakina Baraka, wakina Samsoni, wakina Daudi, wakina Samueli kwa imani walimiliki. Kwa imani walimiliki. Ina maana walimiliki vitu ambavyo hawakutarajiwa kwamba wanaweza wakavimiliki. Hawa watu walimiliki mahali ambapo hawakutegemea kwamba wanaweza wakapamiliki. Lakini Biblia inawataja kwamba niseme nini kwa ajili ya hao watu? Kwa sababu walimiliki sehemu ya wafalme kwa njia ya imani. Unajua kumiliki sehemu ya mfalme sio jambo rahisi. Kumiliki kitu ambacho haujui utamiliki milikije sio rahisi. Lakini Biblia inatambua hawa watu walifika mahali wakapamiliki mahali pa mafalme, ambapo wengine waliweza wakapapitia lakini wakashindwa kupamiliki. Amen. Lakini wao kwa imani yao wakapamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na Mungu ndani mwako, una kila kitu cha kumiliki, una kila kitu cha kutawala. Ni hapo unapokuwa na imani. Amen. Kwa sababu hao watu walimiliki ni kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila imani hauwezi kumiliki kitu chochote. Bila imani hata kitu ambacho kinakuruhusu ambacho ni haki yako hauwezi ukapamiliki. Amen. Haleluya. Ukitazama wanapoongelea kwa jina mwanamke mmoja, yule mwanamke alifanya jambo ili amuongelee. Hawezi kumuona mwanamke nonsense, ana chochote, hana mwelekeo na akaongelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye Biblia kuna wanawake walipita tu na stori zao hazikuandikwa. Lakini kuna wanawake walipita. Kuna wanawake walipita na wakaacha njia. Na ile njia paka leo inaendelea kusomwa. Hao ndio wanawake wa imani, wanafanya jambo ambalo wengine walishinda kulifanya, lakini wao wakalifanya ikabaki story katika nchi. Haleluya. Biblia inasema kwamba Samson alishika simba na kavunja kwa imani. Nani anaweza kusema kushika simba? Lazima ujiamini. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Unajua unapokaa unatafakari maneno ya Mungu, unaweza kujikuta kama kichaa. Unasikia Mungu anakutuma mahali pengine ukafanya jambo ambapo unasema Mungu nitaanzia wapi? Lakini hawa watu Biblia inasema ya kwamba nitasemaje? Ina maana vinapitiliza kipimo. Ninapitilia hata uelevu. Unajua imani ni kitu kiajabu sana. Unakuta mtu unamwangalia unamdharau kuanzia chini mpaka juu. Lakini maneno anayotoa mdomoni mwake ya imani mpaka na wewe unasema kwa kweli. Mtu kama huyo anaposema maneno kama haya, mimi. Kuna mambo ambayo aliacha alama ambayo yanasimulia mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke, ni mambo gani ambayo unayapitia? Leo tunaona wanawake ndio wa kwanza kulialia hata ndani ya makanisa. Sasa wewe unapolia, wewe mwanamke,
Unapojiuliza swali, nani atasimama nafasi yako? Nani atasimama nafasi yako? Nani atatenda nafasi yako? Kwa sababu hapana na mwingine. Hapana na mwingine zaidi yako wewe. Sema hakuna na mwingine zaidi yangu. Mimi nisiposimama hakuna mwingine anaweza kusimama. Mungu anakusubiri wewe mwanamke usimame na uinue imani yako. Wewe mwanamke ambaye uko mahali hapa, inua imani yako. Inua imani yako. Inua imani yako na mbingu sema hakika kuna hamna wa Mungu ambaye ananisumbua kwa njia ya imani. Acha nitende. Vitu tunavyovipata tunapata ni kwa njia ya imani. Amen. Hallelujah. Unaweza kujiuliza maswali mengi. Mimi nitakuwaje? Maisha yangu yatakuwaje? Wanangu watakuwaje? Baada ya kujiuliza maswali, ni kitu gani unachokifanya? Unarudi pale pale. Acha nikwambie, mimi ninaokuambia, mimi nimetoka katika maisha ya chini. Ya chini. Lakini kila wakati nilikuwa natembea, nilikuwa najitabiria mwenyewe. Mwenyewe nilikuwa najitabiria maisha yangu. Sijawahi kwenda kwa nabii. Sijawahi hata mpaka sasa. Maisha yangu nilikuwa najitabiria mwenyewe. Hata wakati nilikuwa sizai. Kweli kunifika mahali nikakata tamaa. Kwa sababu baada ya kukaa bila kuzaa nikaanza kupata mimba. Watoto wakaanza kufia tumboni. Mara tatu nikasema basi yatosha, bora ningekaa ningekuwa sina mtoto. Imani yangu ilichoka. Imani yangu ilichoka. Lakini kuna mahali Mungu akaniinua tena. Bwana asifiwe. Mungu atainua tena imani yako. Nataka asubuhi ya leo Mungu ainue imani iliyokufa. Nataka imani ya leo, imani ambayo ilikuwa imekufa, ya wengine inaanza kufifia, Mungu apate kuinua tena. Ine sita naomba nisomee. Nitasoma kitabu cha Waamuzi 4 mstari wa 6. Naomba wazie tatu ili watu waelewe vizuri. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sera alikuwa na magari ya chuma. Wana wa Israeli walishikwa katika utumwa. Wana wa Israeli walishikwa katika utumwa. Wakati walimtendea Bwana mabaya, walishika katika utumwa. Lakini katika utumwa wao walimlilia Bwana. Mungu akanena na baraka ya kwamba akaokoa wana wa Israeli. Huyu baraka alikuwa ni mkuu wa jeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wana wa Israeli walikoshika katika utumwa, walishika utumwa na mfalme ya dini wa nchi ya Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na majeshi makuu, alikuwa na mkuu wa jeshi, alikuwa akiitwa jina lake Sizari. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Sizari Biblia inasema kwamba alikuwa na nguvu. Baraka ilitakiwa henda akapambana na ili jeshi ili apate kwenda kuokoa wana wa Israeli katika mikono ya watumwa, ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja. Yule mwanamke alikuwa ni Debora. Huyu Debora alikuwa ni mwanasheria. Biblia inasema kwamba alikuwa ameketi na anafanya kazi yake ya usheria. Na wana wa Israeli wote walikuwa naenda kwa Debora kumuomba ushauri. Wakati wa shida, wakati kuna kwa malumbani, ni Debora alikuwa anaamua ile makesi ambayo walikuwa wakimuletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba Debora alikuwa kiketi chini ya muti. Alikuwa pia ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa pia anamtumikia Mungu pamoja na kazi yake ya usheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia alikuwa ni mama wa nyumbani. Alikuwa na mume, alikuwa na watoto. Huyu Debora alikuwa anafanya kazi ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipokutana na Baraka, akamwambia Baraka, inatakiwa uende. Bwana anasema nenda ukaokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka alikuwa na jeshi kubwa nyuma yake, maelfu na elfu. Ilitakiwa wakapambana na Sezara ili wapate kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kupata ushindi sio jambo la kawaida.
kutoka mahali ulipo kwenye ushi, kwenye mateso, kwenye umaskini, kwenye doa ya ushida, kwenye malalamiko, sio jambo la kawaida. Lazima ufanye hatua, lazima ufanye jambo. Unaposimama na kufanya hatua ya kwanza, na Mungu atafanya ya pili. Lakini unapoketi na kukaa, usitegemea Mungu atasimama nafasi yako, kwa sababu Mungu anategemea, anajua shida yako, anajua malalamiko yako, anajua unalala na njaa, anajua una shida ya ndoa, anajua una shida ya mume, anajua una shida ya kuzaa, anajua una kazi. Mungu anajua, lakini anasubiria aone kwako jambo moja. Ukinapolitenda lile jambo, Mungu ataingililia kati. Bila wewe kusimama, Mungu hawezi kuingililia kati. Unapoona watu wanashuhudia, wanasema kuna mahali walipita, walipambana na majeshi na majeshi, hawakuwa na hofu wala na wasiwasi, walipambana. Kwa sababu mapambano yetu sio kwa mwili na damu, lakini ni katika ulimwengu wa kiroho. Acha nikwambie, mateso unayopata usiangalie mwili, yanaanzia rohoni. Hata baraka hizi zinaanzia rohoni. Kama wewe rohoni ni umaskini, na umaskini utaendelea kuwa umaskini, utaonekana. Lakini kama unabadilisha mtazamo wa mawazo na mtazamo wako wa kutazama vitu, na kwenye hile imani itakuvusha, ambayo unavyovifikiria vitakwenda kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba baraka pamoja na jeshi kuu aliona ya kwamba hawezi. Baraka pamoja na kujua kwamba Mungu amemtuma, aliona ya kwamba hawezi. Baraka ya kwamba aliona jeshi na Sizara alikuwa na la kwake, lakini alikuwa anakimbia. Ni watu wangapi wanakimbia? Toka nimeokoka, sijaona jambo, unataka kuona nini? Unafikiri wewe usipofanya jambo? Mama alituambia hapa, kanisa sio majengo. Amina. Kanisa ni mimi na wewe. Nakumbuka kuna siku nilikuja mahali hapa hapa kukua jengo, lakini palikuwa kanisa. Amina. Ina maana kanisa ni wewe. Na wewe ndio hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu. Biblia inasema wewe ni hekalu la Mungu. Lakini wewe hekalu la Mungu, lazima uoneshe ya kwamba wewe ni kanisa. Lazima ujielewe mwanamke. Lazima ujielewe mwanamke. Lazima mimi ninapotembea na Mungu, ninasema Mungu, hata leo nikikosa najua kesho sitakosa. Na kweli ninapomwambia Mungu, nimepitia mengi. Usinione jinsi nilivyo. Usinione jinsi nilivyo. Mimi nimeingia katika nchi ya Tanzania na rejo tu. Bila glasi, bila kikombe, bila kitanda. Bila pesa. Amina. Na kwangu niko mbele ya madhabahu haya. Nimeingia bila pesa. Mume wangu bila kazi. Tukaingia nchi ya Tanzania. Tukakuta wa Tanzania. Haleluya. Hata nikwambia, imani inafanya watu kuwa vichaa. Unapokuwa na imani inakufanya kuwa kichaa. Unapokuwa na imani unafika mahali watu walishindwa, wewe unaweza, unapita. Na baraka ambayo wengine hawakupata, wewe unaibariki. Unaipata kwa sababu ni haki yako. Uwe na kauli ya imani. Ni wangapi wanatembea kwa hofu? Jambo kidogo tu, kanisa likiyumba yumba tu, mbio inakuwa ni ya mama mchungaji. Huyu mama mchungaji akienda paka tena na kanisa, akiondoka Mungu akisema leo nachukua mwanangu apumzike kwa amani, utaenda naye? Hawezi. Lazima usimame naye katika maumbi yote inapita kanisa, kwa sababu wewe ni kanisa. Haleluya. Mimi nakumbuka mara nyingi ujenzi unapofanyika namna hii, watu kukimbia. Amina. Kwa sababu ya nini? Ya pesa. Watu kutamani mali ambapo pana makanisa yameyayuka, yameisha, yanang'aa, yana vioo. Uliyajenga pale? Pana tafali ambayo uliwekeza pale? Hata bati uliwekeza pale? Kwani pana baraka yako? Kuna watu walilipa gharama. Kuna watu walisimama kwa njia ya imani. Kuna watu walipiga magoti, wakasimamisha jengo, na Mungu akaandika majina yao. Unapofika mahali kama hivi, sikushukuru Mungu. Sio kwa bahati mbaya. Baraka yako iko mahali hapa. Haleluya. Debora hakuogopa. Akamwambia Baraka, tunaenda. Haleluya. Woga. Kama kuna adui kubwa ni woga. Inua imani yako Bwana. Fufua ulivyoona vimekufa maishani mwako. Ni kitu gani ambacho kimekufa maishani mwako? Ni kitu gani?
gani wewe unang'ang'ania mpaka kikupa uzima? Kitu ambacho kimekufa hakiwezi kukupa uzima. Haleluya. Debora alisimama kama mwanamke. Akaenda na Baraka. Acha nikwambie. Wakati unapotembea na Mungu, kuna wengine watakuwa upande wako. Yes. Na wengine watakuwa upande wako. Yes. Usisubiri kila mtu akupigie makofi. Hata katika kazi ya Bwana, yes, fanya kwa ajili ya Bwana. Yes. Debora hakufanya ili apigwe makofi. Alielewa kitu. Amen. Kama ni Mungu amesema, mimi najua Mungu yupo pamoja nasi. Haleluya. Kama ni Mungu amesema, mimi naenda. Ni watu wangapi wanapenda kuwasikiliza wanadamu? Biblia inasema imani inatokana na yale tunayasikia. Yes. Na yale tunayasikia ni neno la Mungu. Ni neno gani ambalo linajenga imani yako? Wengine wamejenga imani yao kwenye vitu vya kufa, waganga wa kienyeji. Eko kanisani, eko Bagamoyo. Hauwezi kuona utukufu wa Bwana. Wengine wako kanisani, imani imeshikilia ilizi kwenye kiuno. Hauwezi kuona utukufu wa Bwana. Eti nilienda kanisani pale, hapana moto, unataka moto wa aina gani? Hapana baraka, baraka aina gani? Na Mungu anasema wote ambao wametoka katika vivuli vya Abraham wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wanga kuna kimbilia ndani mwako. Wewe ni maziwa ya kukimbilia. Uwapokee na mapenzi. Biblia inasema nitakuweka hata majini juu yako. Amena. Kuna wengine watakuja kuomba msamaha.